Asante sana mungwana. Rais wangu wa Kenya, Mheshimiwa Samuel William Ruto, na Mheshimiwa wangu gavana, na matajiri wangu wapongwe pale kwa jumla. Salamu aleikum. Mimi sitaki kuwa mrefu Mheshimiwa Rais, sipokuwa na maombi mawili. Wakati ilikuwa nikitembea kuuza sera ya UDA na Wilbur Sita, Mheshimiwa Rais nimeahidi watu wapongwe Kikoneni, sehemu ya Kikoneni, kuwekea lami kutoka Kiboni paka Kikoneni. Mheshimiwa Naibu wa Rais na Mheshimiwa Rais na gavana wangu, na waomba kwa heshima hiyo barabara ya Kiboni paka Kikoneni mniwekee lami kusudi nikifika kule nipate maneno ya kuongea. Mheshimiwa Rais, la pili la kumalizia kwa heshima na unyenyekevu, pale Kiskol, Mheshimiwa Rais, kuna kampuni ya Kiskol lakini wafanyikazi ni kama mkia wa mbuzi, hawalipi wala miwa wale matajiri ambao wanapeleka miwa pia hawalipi. Mheshimiwa Naibu wa Rais na Rais na gavana wangu, kwa heshima naomba muwatetee wale watu wa Kiskol kwa sababu wanasomesha na wana majukumu na Kiskol haitufai. Asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki. Wewe Mheshimiwa, nakubaliana na wewe, mambo ya Kiskol nitayatatua. Lakini sasa wewe umesema uliwaahidi hao watu lami. Sasa mbona ile ahadi unanisukumia bwana? Eh? Lakini kwa sababu wewe ni mtu wangu nitashughulikia. Asante sana. Mheshimiwa Rais, naomba niwatambue Mheshimiwa wa Matuga, Mheshimiwa Kasim Tandaza, na ni mrefu Mheshimiwa, simama kama mdamuona. Asante sana. Tunaye